Tafsiri ambayo nitakao tafsiri siku ya leo itakuwa ni ukweli. Itakuwa ni ukweli. Na ukweli mtupu. Na ukweli mtupu. Yeah, alongside. Na alongside. Mimi naitwa Mtaka. Na hapa ya kwamba. Hapa ya kwamba. Kwa jina la Allah. Ndiyo, kwa jina la Allah. Tafsiri ambayo nitatafsiri siku ya leo. Tafsiri siku ya leo. Itakuwa ni ukweli. Itakuwa ni ukweli. Na ukweli mtupu. Kwa kweli mtupu. Alas, I hear. Alas, I hear. We deal with the fresh charges. Yes, Your Honor, we wish to withdraw the charges that were before the court, number 480 of 2020. So we have fresh charges. Oh. Yang berjaya untuk satu pasir dari di negara ini semua mana? Aw. So yang dua, Your Honor, she is saying they are running away from their country due to wars in their country and they are seeking asylum and their people have been killed, so many people of them have been killed and she is mitigating to this court. So, all of them are from the southern part of Ethiopia.
Thank you.